Hello and welcome back to our channel. Now there's this story that has been going around of Ruth James ambaye alipost kwenye Facebook ya kuwa ameambukiza wanaume 100 na virusi vya ugonjwa wa ukimwi. Kwanza ni hatia kuambukiza mtu kimakusudi na ikiwa atatoa hiyo list huenda akachukuliwa hatua za kisheria. Kuna wale wanania mbaya kuambukizana, lakini wasichojua ni kuwa pengine unaezaenda kuambukiza mtu, halafu kwa bahati nzuri upate yeye pia kuna magonjwa fulani na wewe akuambukize. Ni funzo tu, lakini tujaribu kujichunga na kuangalia afya yetu vyema.